Tu Francis Ontomwa ako tayari kutoka Addis na tunajiunga naye moja kwa moja. Francis, habari za asubuhi. Awali tulipozungumza naye mara mwisho kulikuwa na mkutano pale ambao ulikuwa unashirikisha wadau mbalimbali akiwemo balozi Catherine Mwangi. Baada ya mkutano ule tulifaa kujua mawili matatu. Hebu tupashe kwa sasa ni yapi ya kujua kutoka Addis. Shukran sana mwenzangu Lofty, na hapa kutoka Addis ni mkutano baada ya mkutano mwingine. Tunavyozungumza, mkutano wa kwanza ambao ulikuwa na katibu Esther Koimet, vile vile balozi Catherine Mwangi umekamilika, lakini tumeelezwa kuwa wameingia kuweza kufanya mkutano mwingine. Ni katika tu hali ya kuweza kupekua pekua kutafuta majibu kuhusiana na kile ambacho kimefanyika, na vile vile kuweza kupatia afueni familia ambazo zimeathirika. Tunavyozungumza hivi sasa kuna baadhi ya familia ambazo zimetoka kutoka Kenya hadi hapa kuweza kufika kuweza kujua hali iko namna gani, kwa sababu kuna baadhi ya familia ambazo ziliweza kusafiri hapo jana jioni zikafika hapa na zajaribu kufanya au kusaidiana na mamlaka ya hapa na vile vile balozi ya hapa katika taifa hili la Ethiopia kuweza kujua haswa ni mkondo utakuwa ni upi ambao kuweza kuhakikisha kuwa mili ya wale wapendwa wao imeweza kufikishwa kule Kenya. Hapa hivi katika mji mkuu wa Addis Ababa kuna biwi la simanzi tumeweza kushuhudia hapa katika ambapo tumesimama mbali na uwanja ndege ama uwanja ndege ambao ni wa hapa Bole hapa Addis Ababa, na tumeweza kuona kuna biwi la simanzi wakazi wa hapa wanazungumzia swala hili kwa mapana na marefu. Rais wa taifa hili Abiy Ahmed ambaye ni waziri mkuu ametangaza siku hii ya leo kuwa ni siku ya maombolezi, kwa hivyo kuna baadhi ya maeneo ambayo bendera zimeweza kupandishwa nusu mlingoti kama njia moja ya kuweza kuomboleza na kuweza kujiliwaza kuhusiana na hili ambalo liliweza kufanyika. Kwa hivyo hapa hivi tunazidi kungojea kupata taarifa rasmi kutoka kwa wawakilishi kutoka taifa la Kenya na vile vile wawakilishi wa hapa Ethiopia, ukizingatia kuwa swali kubwa ama swala kuu ambalo wengi wanaliangazia hapa ni kuweza kujua haswa kiini cha ajali hii, ni kipi ambacho kilichochochea ajali hii kuweza kufanyika. Utakumbuka kuwa kuna baadhi ya semi ambazo zimeweza kutokea kuhusiana na wengi tu kujaribu kubashiri au kufikiria ni kipi ambacho kilijiri, na kuna wale ambao wanasema labda ni muundo wa ndege hii, na kuna taarifa ambazo hatujathibitisha rasmi kuwa kampuni ya Ethiopia Airlines imeweza kusitisha usafiri wa ndege za sampuli ambayo iliweza kupata ajali. Katika sampuli hiyo wana ndege sita, na sasa ambapo moja imepata ajali tunajua kuwa wamebaki na ndege tano za sampuli hiyo, na ndizo ambazo tumeweza kuelezwa kuwa huenda ikawa zimeweza kusitishwa zisifanye kazi, lakini hilo ni swala ambalo tutakuwa tukidhibitisha hapo baadaye. Lakini tunavyozungumza hivi sasa katika hoteli hii ambayo ni baadhi moja ya hoteli ambayo inamilikiwa na Ethiopia Airlines ni kuwa watu wamezidi kuketi hapa kuuliza maswali, tukitarajia kuwa kutakuwa na taarifa rasmi kutoka kwa Ethiopia Airlines na vile vile baadhi ya maafisa wa mamlaka kutoka taifa la Kenya. Ontomwa, aje unazo taarifa tangulizi labda kuhusiana na baadhi ya familia ambao wamefika pale kuitambua miili yao, kama mingapi pengine ama kama familia ngapi? Kwa sasa tumeweza familia ambayo tumeshuhudia ni kama mbili hivi ambazo zimeweza kuwasili hapa, hatujaweza kufikia wengine. Baadhi ya familia zimeamua zibaki kule Nairobi kuweza kusubiri ripoti ama uchunguzi huu utaweza kufanyika vipi. Baadhi ya familia ambazo zimechukua fursa ya kuweza kufika hapa, sababu kuu ni kwa sababu ya mkondo wa uchunguzi ambao unatarajiwa kuwa utachukua muda kidogo, ukizingatia kuwa hali ama ajali iliyofanyika ilipelekea mili hii kuweza kuishi katika hali mbaya sana, ambayo itabidi sasa uchunguzi wa kimaabara uweze kufanyika ili waweze kudhibitisha au kujua mwili upi ni upi. Kwa hivyo kwa sasa ni baadhi hizo familia ambazo zinahisi kuwa hazitangoja zaidi, zitafika hapa ziweze kufika hata kufika katika eneo ambalo mkasa huu ulifanyika waweze kudhibitisha ama kuona hali ilikuwaje, na ni swala ambalo tunajaribu pia kutafuta nafasi hiyo tuweze kufika katika eneo hilo la mkasa kwa sababu ni baadhi ya maeneo ambayo kwa sasa yameweza kudhibitiwa na mamlaka ya hapa Ethiopia. Wataki mtu yote aweze kufika eneo hilo, lakini baadaye tutakuwa tunapata fursa ya kufika pale na kuweza kuonyesha watazamaji haswa jinsi hali ilivyo katika eneo hilo. Bisa Ontomwa, tunafahamu kwamba awali ulizungumza na balozi na katibu uchukuzi na wakasema kwamba huenda kwa kiwango kikubwa uchunguzi ule wa chembe na saba ukafanywa kule Uhabeshi. Je, iwapo mtazamaji wa Kenya na kutazama, unayo taarifa ya kuhakikisha kwamba miili yote itatambuliwa kule ama kuna baadhi inatarajiwa kuja kutambuliwa hapa nchini Kenya?
Bila shaka kulingana na kile ambacho tumeweza kuelezwa na Catherine Mwangi ambaye ni balozi wa Kenya hapa katika taifa hili la Ethiopia, ni kuwa uwezekano ni kuwa hali ama uchunguzi huo wa kimaabara utafanyika papa hapa Addis Ababa hapa Ethiopia, na hii sababu ni kuwa miili ambayo imeweza kusika ama mkasa ambao miili ambayo iko katika mkasa huu ni miili ambayo ni ya watu wa mataifa mbalimbali. Tunazungumzia mataifa kama 33, kwa hivyo ni kumaanisha kuwa lazima yote yaweze kufanyikia papa hapa ili kuweza kubaini hali iko namna gani. Kwa hivyo kwa sasa uchunguzi bado unazidi kuendelea. Tumepata baadhi ya mashirika ambayo yametoka kutoka taifa la Israel na vilevile taifa la Afrika Kusini wameweza kufika hapa muda mchache tu uliopita, wakisema kuwa wanaelekea pale ili waweze kuanza kufanya ule uchunguzi wao, waweze kujua ni haswa ambacho kilifanyika. Tunavyozungumza hivi sasa tunajua kuwa baadhi ya wachunguzi wameweza kuchukua baadhi ya mabakisho yale ya ile ndege kama kwa njia moja kwenda kufanya uchunguzi wa kina kuweza kujua haswa ni kipi ambacho kilijiri. Kwa hivyo kwa sasa hakuna ambaye anataka kuzungumzia mengi, wengi wamekataa haswa kuzungumzia swala hilo la kiini au chanzo cha mkasa huu, kwa sababu wanasema kuwa ni swala ambalo lina laini nyingi sana la kuweza kuangalia, kudhibitisha, kujua. Kwa hivyo kutakuweko na taarifa rasmi ambayo tunatarajia kuwa itakuwa ikitoka kutoka kwa BS Takoimet na vilevile akishirikiana na baadhi ya maafisa wakuu hapa Ethiopia. Shukran sana mwenzangu Ontomo pale akitujuza kila kinachoendelea kila sekunde na dakika kuhusiana na ajali hii ya ndege ambayo ilitokea hapo jana Jumapili. Na kama alivyotuarifu, amesema Ontomo atakuwa anafika pale Bishofti, eneo ambapo ajali hii ilitokea, kutupasha mengi zaidi katika ajali ambayo ilitokea dakika 6 tu ilipopata.